Siko kazini. Hatakuhoji wewe. Sitaki. Kama zuri ona. Zuri. Salamu alaykum. Unalvaizini. Jimoji sasa. Nimeuliza maswali. Vipi Idi ya leo unaionaje? Idi ya leo. Ninapendeza mbona. Zuri. Yeye yacheka sasa. Niko kama shibu. Na kuona raha kweli kama nini. Idi ya leo nzuri, tunashukuru alhamdulillah tumepata nafasi ya kutangamana na watu wa nyumbani na ndo raha ya Idi. Na kama Sheikh alivyosema ni kwamba tujitahidi angalau tutembelee majirani, tutembelee wagonjwa kama ilivyo desturi na tulivyofunzwa na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tusherehekee kiasi na tuchunge tusipite mipaka. Eid Mubarak. Na laidina. Na kusempesa unalipi la kusimulia.